Jina langu halisi ni George Misati. Subscribe kama bado huja subscribe. Turn bell icon on also ndio usimiss my story nikiendelea kukuletea updates. Now in our previous video nilikuwa nimekuambia kuwa huenda Ringtone anatumia strategy ya online stance kufanyia marketing ngoma yake aliyomshirikisha Rose Muhando, ngoma kwa jina Yesu Angare, na pia kumbuka mwanzo kabisa akiwakashifu wa Kenya kwa kutoipa video ya Yesu Angare views za kutosha kama wanavyowasupport Willy Paul na Bahati ambao ni wanamuziki wa secular kwa sasa. Ringtone alikuwa amesema kuwa Wakenya wanapenda secular sana kushinda gospel, na akasikika akisema Wakenya wanapenda mambo ya kishetani, kumaanisha secular music ina ushetani ila hawawezi kuipa ngoma ya gospel kama hii yake ya Yesu Angare na Rose Muhando ambaye ni gospel. Na jamaa aligadhabishwa sana kutokana na views kujivuta sana pale YouTube. Lakini hivi sasa nyimbo yenyewe pale YouTube baada ya upcoming artist mmoja aitwaye Lydia Kavuzi kuipigia copyright strike imeondolewa. Na kama hujajua kunavyoenda hapa YouTube, copyright strike kutokea pale ambapo mwenye channel uchukua kazi ambayo ni original ya mwingine na kupost kwenye channel yake. Na in case of music kama hii ya Ringtone, huenda msanii akawa ametumia instrumental au kaiba wimbo wote mzima au kaiba vipande fulani kwenye nyimbo, au pia kapost similar work to another one ambayo aliyeipost wa kwanza alikuwa ameimonetize. Kumonetize ni kule kukulia au kule kupata hela kutokana na video ambayo umeipost YouTube. So Ringtone is unhappy right now considering kazi aliyoifanya ya kutafutana na Rose Muhando, kuingia naye studioni na kugharamikia shoot ya video, na effort zenyewe zimeambulia patupu. Anasema mashetani na mapepo yamefurahi ila Yesu wake yuko sad. Siwezi kuquote message yenyewe sababu unajua lugha ya Ringtone pale sisemi kitu, ako na pesa kuniliko. So amepost hiyo kwenye IG ya kwake akikana kuwa yeye hajamuibia upcoming yeyote kazi yake, na Ringtone si artist wa kwanza kupoteza kazi yake kupitia copyright strike. Meja amewahi kupoteza video yake ya tabia za Wakenya na zingine kadhaa tu. Magix Enga pia amewahi kuiondoa Uno ya Harmonize, mwishowe akaregesha baada ya producer Clemo kuingilia kati.